Na baraka mtoto ananga baraka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumekuja siku ya leo kutembelea baba. Baba atubariki. Tabaku. 2010. Homeseli ya Marachi. Marachi homeseli. Kwa muda mzuri na wakati mzuri. Time and good period of time. Abaye mumechukua. That you. Hautabaki ndio ilikuwa. Amen. Nataka ufahamu jambo hili. I want you to understand this. Mji huu. This area. Nakumbuka mzake ni toya kwake nyumbani. I remember the old man chasing me away from his home. Nilikuwa muombezi wa kusijiwa sielewi. I was nianza kuomba saa 4 na maliza saa 2 usiku. A kind of intercessor when I start at sasa baba yangu nikasirika. So my father got furious. Siku moja akakuja jioni akaniambia amuko nifuate. One day he woke up in the morning, he rose up and said, "Wake up and follow me." Nikauliza tunaenda wapi? I asked. Akaniambia wewe nifuate. He said, "Just follow me." Sasa tukafuatana. Now we followed each other. Tunatembea kwa msituni, msituni tunatembea. Walking in the bush, walking coming to this place. Hapa. When I reached here, hii mti, this tree, palikuwa kadogo. It was very small like this. Akaniambia weka wendazi yako. And he told me, "Put your madness here." Na akaenda. And he left. Sasa akaniwacha nimesimama. Now he left me standing there. And I said, "God." Sasa nikasema mti huu ni ushuhuda. Now I said, "This tree is a testimony." Sasa mti huu ukiona vikae mimi mwenyewe ndio nikuja kuja hivi. Now when you see it in this fashion, it is the way it is. Wakati imekuwa nikaanza kuwa napanda huko juu kuomba mpaka asubuhi. When I grew, I used to climb up in the this tree and I pray till morning. Nakaa tu naomba hapo mpaka asubuhi. I sit there, pray until morning. Na ninashuka. And I come down. Hii mti, this tree, ina ushuhuda. It has a testimony. Ipo anointed ukiona hivi. It is anointed the way you see. Niwakia mafuta. I always anoint it. Nikamwambia kama mtoto akikaa chini ya kivuli ya hii mti. And I say if a child sits under the shadow of this tree, when he comes while he's apokee uponyaji. Mti huu ni ushuhuda. Now this tree is a testimony. Maana niliambiwa niweke wendazimu yangu hapa. Because I was told to put my money. Na kweli niliweka hapa. And it is true I put it here. Na bado niko hapa. And I'm still here. Wewe unafikiria tumetoka karibu hapa? Do you think that we have come from here? Hatujapendwa na watu. We haven't been loved by people in this area. Ukipita mahali watu wanaanza kukimbia. When you pass somewhere, kama hakuna tunaenda chai na moko. They had made their own song. If there is a woman, and they have seen us, and they help each other, they should sing for her that song. Praise God. Nashukuru kwa sababu ya msumba. I'm grateful because msumba, pastor, Msumba na mimi ni mtoto wa mjomba na shangazi. I and pastor, he is a child to an aunt and uncle. Toka ni mtoke. It is to live and I live. Tumejuana. Since we knew each other. Sikupenda kutoa hii karibu na mimi. I didn't want to sit apart or to go far away. Maana kama kuna mti ya mkono. Because if there is someone on my hand. He is the one. Hata tukienda mlimani. Even if we go to the mountain. We were the way we are. Hata nikimtuma juzi kuna kanisa letu lilibaki. But recently one church of ours that stayed. Mchungaji alisema anaomba ana neema imeisha kwake. Now the pastor said the grace is over him. Sasa mimi nikaomba. Na 8. Watu wakapendekeza. People were priest. Ulikuwa na watu wawili. There are two people. Hata basi alikuwa ameshakoma.
Even overseer had appointed one. Lakini Mungu akaniambia no. But God said no. Kiwango ya kazi hiyo. The level of that work. Inatoshana na msumba. Is enough. I call the two of them the way they are. Hiyo siku. That day. Haijakuwa siku ilikuwa ya kawaida. It wasn't a normal day. Wakati nilianza kuongea mambo hiyo. When you started talking about such things. Kisho ilishuka na hakuna asha. And they all fell down. There was no usher. And I said, this is Marachi. Yeah. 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 Pastor, right now, as you are talking. Na watu, tamanina. Tamanina na wani. A good foundation. Na jua siku moja. And I know one day, Mutandatu, you will prepare. You will also prepare himself. You will say farewell to him. Amen. Stand and fill all gaps. Recently, my pastor Vitalis liked to go back home so much. And God visited him. Asked him, in this vehicle, Charles was Pastor Nanta came off the vehicle. Now Pastor has come down the road. You are the one remaining. And Pastor Ologe. Don't think that God doesn't know what he is doing. He came back telling me that he did. That's when I've known that the other people. Amen. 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 Do not be discouraged. There is great work that God has done. If yesterday you watched the news at 1, President alikuwa anapongeza Kindiki kuharibu kumaliza mambo ya mwizi wa How many of you were at Powers when we are praying for that issue? And God sent his force. The truth is, there is someone who was a thief. And now he came by himself. He surrendered himself to the government. And he said they have decided to stop stealing the cows. Why? The magician who used it to make a child. Amen. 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 Amen